Manchester City imeanza kuchunguza uwezekano wa kumsajili mshambuliaji wa Liverpool Cody Gakpo kabla ya kufungwa kwa dirisha la usajili. Manchester City imeulizia masharti yanayohitajika ili kumpata nyota huyo wa kimataifa wa Uholanzi, lakini hadi sasa hakuna mazungumzo rasmi ya moja kwa moja kati ya Manchester City na Liverpool. Gakpo bado ana mkataba na Liverpool hadi mwaka 2030. Manchester City imeanza kumfuatilia Gakpo kutokana na hitaji la kuongeza nguvu katika safu yake ya ushambuliaji, hasa baada ya Savinho kujiunga na Tottenham Hotspur kwa dili linaloweza kufikia pauni milioni 85. Manchester City pia inatarajiwa kumpoteza Omar Marmoush kwenda Tottenham. Hivyo klabu hiyo inatafuta wachezaji wenye uwezo wa kuongeza ubora na kina kwenye safu ya mbele. City tayari imefikia makubaliano ya thamani ya hadi euro milioni 34 ili kumsajili winga Alan Elias kutoka Palmeiras. Gakpo anaonekana kuwa chaguo linalovutia kutokana na uwezo wake wa kucheza nafasi zaidi ya moja katika safu ya ushambuliaji. Anaweza kucheza upande wa kushoto, kulia au kama mshambuliaji wa kati. Tottenham pia imekuwa ikimfuatilia, huku Liverpool ikiwa na msimamo wa kwamba haitaki kumwachia kwa urahisi bila kuanza kupata mbadala. Liverpool imekuwa ikihusishwa na juhudi za kumsajili Badri Bakola wa Paris Saint-Germain pamoja na Yankuba wa Brighton. Kwa sasa uwezekano wa Gakpo kuondoka Anfield bado haujawa uamuzi wa mwisho. Mchezaji huyo alianza msimu vizuri akifunga mabao dhidi ya Newcastle United katika sare ya 2-2 na mashabiki wa Liverpool walimchagua kuwa mchezaji bora timu katika mchezo huo. Liverpool yenyewe pia imethibitisha kuwa Gakpo tayari amefikisha mabao 50 tangu alipojiunga na klabu hiyo mwaka 2023. Hivyo ikiwa Manchester City itaamua kuingia rasmi kwenye mbio hizi, inaweza kuibuka vita kubwa ya usajili kati yake na Tottenham Hotspur, lakini kwa sasa hakuna dili lililokamilika. Kwa taarifa zaidi endelea kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na X, tufollow kama Kasako Media. Mimi naitwa Official Diaga. Kasako Media, tunaangazia maisha, tunaandika kesho.